Katoa kisu, kaikata, kaiokota, kaitia kwenye debe la takataka. Ni nini? Mi sijui. Ila hii ni moja kati ya filamu kali za 2023. Movie. Movie inaanzia katika nyumba ya Mr. Cruz na familia yake. Mzee anarudi na kuitaka familia wapaki kila kitu, lakini kabla ya kufanya hivyo, anadakwa na bibie Maev pamoja na dati kopu wake na kuwekwa chini ya ulinzi na kuuliwa mkewe. Mtoto wa kike wa Mr. Cruz anamkata yule polisi usoni kwa kisu, na bibie Maev anampachagua Mr. Cruz achague yupi anampenda zaidi katika watoto wake ili aachwe huru. Na mmoja au wawe, anamchagua Lucas ili aachwe huru. Ingawa haisaidii, mana Lucas ndo anauliwa na mwanae wa kike anaachwe huru. Etwa Aikadri aka Vipaji Mseto. Ungana nami nikupe simulizi na jina la hii movie. Baada ya miaka 15 kupita, yule binti tunamuona amekua na anaingia katika supermarket moja kupora fedha. Ila hafanikiwi lengo lake. Polisi wanamdaka na anapigwa miaka 5 gerezani. Siku ya kwanza tu anaingizwa gerezani, anakutana na yule afande aliyemkata sura yake utotoni. Huyu hapa. Mshangao na hasira zinampanda bibie, na jamaa hakuonesha kumkumbuka maana alikuwa mdogo sana miaka ile. Sophia Rose ndo jina analotumia. Cell namba 6 ndo anapofikia. Na mwana mama Angela ndio selmenti wake anakuwa. Ila ghafla anawaona wale wanawake makatili waliyemuulia mama yake na kaka yake yupo nao gereza moja. Hasira zinamzidi moyoni mwake, ila anazuga kama hawatambui hivi. Na mwana mama Angela anampa mkasa kwamba yule mama yumo humo kwa sababu ni muuaji. Kamuua mama fulani na mtoto wake bila ya kutambua kwamba ni mama na kaka wa huyo anayemhadithia. Na kikubwa anamwambia kwamba hizi siku za karibuni aliomba apate parole, ila ikashindikana. Yani atolewe gerezani ili apewe kifungo cha nje. Ingawa imeshindikana, ila anamwambia soon anategemea kupewa rufaa na atashinda tu, kwa sababu anacheza mchezo wa rushwa na jaji Kevin McDoyle, na chochote atatosema judge basi kitafatwa na atakuwa nje ya gereza. Kwa hiyo bidada anagundua kwamba adui yake wa muda wote atatoka gerezani muda wote na hatopata tena nafasi ya kulipiza kisasi chake. Sophia siku inayofuata anaingia katika ugomvi na mfungwa mafia sana, na chakula chake kinamwagwa siku hiyo. Anaitwa na Maev adui yake mkubwa, anapewa apple. Imagine unapewa msaada na adui yako mkubwa maishani, itakuwaje? Mwanamama anamuuliza Sophia kama anakujua sehemu hivi, ila bidada anakaza na kumwambia hapana, hatujuani. Basi bana, Maev anamwambia kuanzia sasa chochote unachotaka njoo kwetu, na tukihitaji chochote nasi tutakuja kwako. Hasira, ghadhab zinazidi kumpanda sana Sophie anapomuona adui yake Maev pamoja na yule dati cop. Sasa Sophia ile bifu yake ya jana inamkalia kooni sana. Anachezea kichapo kutoka kwa vijana wa yule mbabe. Siku inayofuata anaitwa na adui yake Maev, na anamuahidi kumsaidia endapo tu atamsaidia katika biashara yake ya madawa humo humo gerezani. Sophia anakubali na anaanza kufanya naye biashara ili aaminiwe. Siku moja sasa, Sophia anatembelewa na mgeni gerezani. Ni nani? Ni baba yake, Mr. Cruz. Kumbe mzee alifungwa kwa miaka 15 kwa kosa la wizi ambalo lilipelekea familia yake kuuawa. Hapa tunashangazwa na vitu viwili. Cha kwanza, kumbe huyu mwanadada haitwi Sophie, anaitwa Elena, ila alibadilishwa majina kwa usalama wake. Na cha pili ni kwamba mwanadada hakuwa ni mwizi, ila alifanya vile kusudi kama Michael Scofield, ili aletwe gerezani kutimiza azma yake ya kulipiza kisasi kwa mauaji ya mama yake na kaka yake. Sasa je, itawezekana vipi? Na huenda wiki ijayo adui yake atatoka gerezani? Na je, endapo akimuua humo humo, si atapewa adhabu ya kifungo cha maisha? Itafute hii movie upate kujua mwendelezo kamili. Movie hii utaipata kwetu movies_store01. Tunapatikana Zanzibar, Mtoni Branji. Na ukihitaji vifaa vyote vya kompyuta pamoja na laptop, fika ofisini kwetu. Utajipatia kwa bei nafuu kabisa. Movie inaitwa Incarcerated. Mimi naitwa Aikadir. Bye bye. And when it's lunchtime, hand it to Simone. Got it? I already took care of Higgins' girls. So what are you gonna do for me in return for all this?
don't think Hagen's done with you. Just wait till she's out of the shoe.